Mambo vipi mtu wangu, siku za hivi karibuni mwimbaji wa nyimbo za kufokafoka, yani rap kutoka Kenya, Khaligraph Jones, alikiwasha tasnia ya muziki wa hip hop baina ya Kenya na Tanzania, baada yake kutupa vijembe kwa wasanii wa hip hop wa Tanzania, kwamba hawamfikii kwa kurap na hata kuwapa makataa ya masaa 24 kuchallenge kauli yake. Na kilichofuatia ni watu mbalimbali wakiwemo wasanii kutoa kauli tofauti tofauti, wengi wakichukulia tu poa kwamba Khaligraph Jones amekianzisha challenge ambayo itafanya wasanii kupimana nguvu na mwishowe kuifanya game itambe hata zaidi, huku wengine wakitoa kauli kinzani. Na tumeona wasanii mbalimbali wakireact kwa kauli za Khaligraph Jones, akiwemo Rosary wa Bongo kutoa diss track ya Mama Omolo ya kujibu vijembe vya Khaligraph Jones. Nice Steve Simple Boy wa 254 ambaye anafanya nyimbo za kurap amejitosa kwa challenge, naye akielekeza vijembe kwa Wabongo. Na hii hapa ni diss track ya Steve Simple Boy akimwambia OG kaa kando kiasi nifunguke vya moyoni. Usikilize alafu unaweza toa maoni yako kuhusiana na challenge hii ya kupimana ubabe. Mimi ni Ronald Terer. Ojitulia wacha sasa ni wapange. How sio, do manake Steve Simple Boy again. Rap Bongo, mumelala sana ndo mana uku Kenya muna itwa Bongo Mala. Kwanza sahi, nimeongezwa mshahara na nikifika Bongo na mchuku wa Kajala. Rap Kenya, uwezi kompia na Bongo, wakadina linyasi ukiongezia Omolo. Simple like ifika, Simba wa Morogoro. Simu najua Roma, Roma mkatoliki. Yuli ni rapa ama kasisi wa dini. Hello Rosalie, bona vita na semeji. Kwa rap huwezani wewe kuja ni kudeti. Mdaku wacha papara hamu kene mumelala.